Na asante Elina kwa habari hizo za utendeti. Na sasa tuingie uwanjani na tuanze na mashindano ya bwawa la kuogelea, ambapo ushindani wa uogeleaji umeshuhudiwa baada ya kuvunjwa kwa rekodi 15 za uogeleaji katika michuano ya Coast Open na Age Group katika shule ya msingi ya Aga Khan Mombasa. Mohamed Bilal wa klabu ya uogeleaji wa Bandari aliandikisha rekodi 6 za kitaifa, ikiwa ni pamoja na mashindano ya kuogelea kigaligali ya mita 100 na mita 200 na vitengo vinginevyo. Emily Muteti wa Mombasa Aquatics pia alivunja rekodi ya pembe zote za mita 400 akitumia muda wa dakika 5 sekunde 5 ikilinganishwa na mwaka jana alipotumia muda wa dakika 5 na sekunde 10. Na tukisalia humo nchini, AFC Leopards imetaja kikosi kizima cha msimu wa mwaka wa 2017 na kumshirikisha mchezaji kutoka Ghana Gilbert Afiamenyo atakayevaa jezi 17. Wengine ni pamoja na Alan Katerega atakayevaa jezi la nambari 10, Robinson Kamura atavaa jezi nambari 4, Wyvon Isunza naye atachukua jezi nambari 20, Duncan Otieno atacheza na jezi nambari 29 na Dennis Shavi atachukua nambari 30. Na Manchester City walipanda hadi nafasi ya pili katika ligi kuu nchini Uingereza waliposhinda 2-2 hadi hapo dhidi ya Bournemouth katika uga wa Vitality. Bao la kwanza lilitiwa kimiani dakika 29 katika kipindi cha kwanza kutoka kwa Raheem Sterling. Nguvu mpya Tyrone Mings aliingia na kufunga bao la pili dakika ya 69 baadaye. Kwa sasa City imeendeleza rekodi ya kutoshindwa kwa mechi 5 mfululizo. He's now got Aguero that he can try and pick out, and it came instead on the far post to Raheem Sterling, and it's City who take the lead with their landmark 50th goal of the season in the Premier League. Oh, Raheem Sterling smiling now. It's unfortunate for Bournemouth because Coutinho for them. Oh, brilliantly done by Sterling. And the second goal will surely clinch it. And who else? Johnny on the spot. Aguero back on the score sheet. Ah, great moment for Aguero. City. Kombe la vilabu bingwa barani Ulaya awamu ya 16 bora itang'oa nanga hii leo. Kwa mara nyingine tena Arsenal watakabiliana na Bayern Munich ugani Allianz Arena. Msimu uliopita Arsenal walibanduliwa kwa ubora wa mabao. Benfica watakuwa wenyeji wa Borussia Dortmund, huku Paris Saint-Germain wakiwa wenyeji wa Barcelona. Baka ambao wanawania kombe hilo kwa mara ya 5 kati ya mechi 6 walizocheza na PSG wamepoteza mechi 1 mwaka wa 2014. Mabingwa watetezi Real Madrid watasafiri hapo Jumatano hadi nyumbani kwa Napoli.
Na kwenye michezo ya tenisi, Thomas Badik alifuzu kwenye raundi ya pili katika mashindano ya tenisi ya ABN AMRO ya dunia hapo jana alipochapa Marius Kopil, wakati Dennis Istomin naye alimshinda Alijaz Bedin baada ya kuwa na pointi sawia. Dakika chache baadaye, Zek alichukua mkondo wa ushindi walipocheza 7-6 na Marius Kopil. Badik aliandikisha ushindi wa 6-4 katika mkondo wa pili. Hata hivyo, Thomas anawania kufikia finali ya tatu kwa miaka 4 wiki hii. Istomin aliyemwangusha Dovik katika michuano wa mwanzo wa mwezi jana arachuana na aidha Dimitrov ama Zverev katika raundi ya pili. Game 7 match, Patrick. 2 sets in all. 7-6-6-4. Namna nikitamatisha michezo, ningependa kufahamisha kuwa Japan waliweza kujiondoa kwenye dimba la kombe la dunia baada ya FIFA kukutaza kucheza bila kiatu uwanjani. Ni hayo tu taarifa za michezo wa awamu hii. Jina ni Meri Wanja, kwa na jioni njema.